Naitwa Dorine Mrema, ni Operation Manager wa Raskazoni Trader. Sisi ni wakala mkuu wa Tigo Pesa, Unguja na Pemba. Hapa tupo kama wadhamini, na mimi ni mwakilishi wadhamini wa mashindano ya Mapinduzi Cup upande wa wanawake. Sana sana meneja wetu Alimkanga ni mtu ambaye anapenda sana michezo na ni dhana ambayo tunaona ni fursa kwa wanawake, hasa ili jukwaa la Mapinduzi Cup ambao wameona fursa kwa wanawake kujiendeleza katika maisha yao na wameichukulia hii kama kazi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuweze kudhamini na kuendeleza vipaji vyao. Udhamini wa Raskazoni katika mashindano haya umelenga sehemu gani na zawadi gani ambazo mtawapa washiriki? Sisi tumedhamini, naona ni vitu vyote. Tumedhamini mshindi wa kwanza ambao tutampatia milioni 2 pamoja na kombe, mshindi wa pili tutampatia milioni 1 pamoja na zawadi tofauti tofauti, na mashindano yanavyoendelea tutakuwa tunatoa zawadi pesa taslim ambazo tutakuwa tunampatia women of the match, tunampatia mchezaji mwenye nidhamu, na tumetoa jezi na tumetoa vifaa vyote kwa wachezaji ili waendelee na mashindano. Neno lako kwa jamii ambao wanajihusisha na michezo hasa kwa upande wa wanawake, lakini pia watumiaji wa Tigo Pesa katika line ya Raskazoni? Upande wa michezo, upande wa wanawake, naona watu wengi wamesahau kwamba hawa ni vijana na ni wanawake ambao wameona kwamba fursa ipo kwenye uchezaji wao wa mpira wa miguu. Tunaomba wadhamini tofauti tofauti wasiwasahau, waweze kuwadhamini ili waweze kufikia malengo yao, wasiwasahau na tuweze kuwasaidia ili waweze kukuza vipaji vyao na kufika katika malengo ambayo wanatarajia. Kwa sasa hivi tumedhamini hii Mapinduzi Cup upande wa wanawake, na ni mwendelezo, manake ndio mwanzo wa kudhamini, na tutakuwa na kuendeleza katika kudhamini sina michezo tofauti tofauti. Sasa sisi kama Raskazoni Trader huwa tuna deal na Tigo Pesa kama mawakala mawakala kuu, manake tuna deal na mawakala wadogo, na hii ni fursa katika jamii. Tunaitoa, tunaomba kama vijana, tunaomba kama wafanyabiashara, mwekeze katika Tigo Pesa, maana Tigo Pesa inalipa. Tigo Pesa ni biashara kama biashara nyingine. Tunaomba mje mwekeze, mje ofisini. Mkija ofisini, hakuna vitu ambavyo vinafanya mshindo kuja kuwekeza, maanake unakuja tu na TIN namba, leseni ya biashara, kitambulisho pamoja na one passport size. Kwa hiyo mnakuja kuwekeza kwenye biashara ambayo inalipa. Wengi wamefanikiwa kupitia Tigo Pesa, na kuna wale vijana ambao wamesoma bado hawajapata kazi na ambao hawana kazi kabisa, kuna fursa ya kuweza kufungua Tigo Pesa ukaweza kufanikisha katika maisha yako. Kwa hiyo kwa wale ambao vijana ambao wasiojiweza wajane, huwa tunatoa mitaji kwa kuwakopesha. Kama vijana sasa hivi kuna vijana ambao tunawakopesha katika mitaji yao ni midogo, kwa hiyo tunawawekea float, maana Tigo Pesa inadili kuweka pesa na kutoa pesa. Huwa tunawawekea float, tunawatembelea, tunawaendeleza mpaka mitaji yao inakuwa, tunatafuta wengine hivyo hivyo, na wale ambao hawana kabisa wajane ambao wanahitaji kufanya biashara, huwa tunawapatia line, tunawawekea mtaji na kuwasimamia waweze kukuza biashara, waweze kukuza biashara ya Tigo Pesa mpaka inapofikia. Kwa hiyo tunaomba ambao ni vijana, hamna kazi ya kufanya, msikae, maana tunaenda na kasi ya rais, uchumi wa bluu. Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi amesema kwamba wote tufanye kazi. Kwa hiyo tunaomba mje mwekeze katika Tigo Pesa, mje mwekeze Raskazoni kama wakala mkuu wa Tigo Pesa, mje mwekeze kama
biashara tofauti tofauti ambazo wanazifanya wengine. Tunashukuru Tigo wameweza kulifanyia kazi. Sasa hivi hakuna wakala ambaye anaweza akapokea simu kutoka kwenye mtu mwingine kumpigia, maana yake wameenda kuzuia simu zote ambazo zitakuwa zinaingia kwa mawakala. Watakuwa wanapigiwa na namba 100 tu ambayo itakuwa inatoka Tigo na namba 100 ambayo itatoka kwa wakala wake mkuu. Kwa hiyo hiyo imeshazuiliwa, na wasio na wasiwasi, Tigo Pesa na Tigo inawathamini, Raskazoni inawathamini, na na uhakika katika mambo ya wizi hata serikali nayo iko pamoja na mawakala, iko pamoja na wafanyabiashara wa huduma za kifedha. Kwa hiyo wamedhibiti kila sekta kuweza kuzuia uwizi unaoendelea kimatandao na pamoja na wizi ambao unaendelea wanaoibiwa live. Hili ni kwa wakala tu. Je, mteja wa kawaida ambaye anatumwa SMS kwamba umepokea kiasi fulani lakini ikawa SMS ile ni hewa, na wao mnawaambiaje au mnawasaidia vipi? Mimi cha kuambia ni kwamba ukitumiwa message ambayo ni hewa, maana yake ni kwamba kwenye simu yako utakuwa kuna mtu amekusevia Tigo Pesa. Kwa hiyo inabidi muwe makini ukitumiwa, maana yake wanatumia wateja wa kawaida kwenda kwa mawakala sometime kwenda kuambia kwamba labda nimetumiwa hela toeni hivi. Kwa hiyo anayetakiwa kuwa makini ni mteja, kuangalia salio lako, na wakala vile vile akifika pale kabla hajamkabidhi mteja hela amwambie atoe, na kabla hajamtumia hela mteja ahakikishe hela zake azihesabu vizuri, manake wanatumiwa watu tofauti tofauti kwenda pale, anakuwa sio mwalifu lakini ameshawishiwa tu. Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini wewe kubadilisha namba yako ya siri, na ukiona kama una mtu ameishtukia au kuangalia simu yako kama kuna mtu amesave watu.